Lakini hii naona hii ni kama utanicheza kufanya. Hapana, mimi si tembele. Hizi ni za Rosa. Hii ni mambo yetu ile tukiwa kwenda kuogelea. Tukojoan wanyoro. Tukapenda kuogelea kidogo pale Mombasa. Nimechanganyikiwa zote ni smart tu. Bag ya my wife. Who are you? Okatop, who are you? Unaniuliza kwa mwe. Huyu nani unajuana? Huyu nani? Kuja hapa. Sasa manyele hapa. Huyu ni nani? Wewe kuna unataka kwenda wapi? Acha kunibisha mbele. Na kwenda wapi? Mimi hakuna mali. Mimi nataka kuongea. Naambia huyu ni nani? Ha? Who is this? Huyu. Haraka hapa na kuja hapa. Wewe simama hapa. Unakumbukira nyama nilikuja nayo jana. Nyama. Hii ndo alibai. Huyu. Yeah. My friend, nilikuwa najaribu kukuambia kitu kama hiyo. Unakumbuka ile shopping kwa nimefanya last weekend? Wewe namaza kwa nini? Ile shopping nilikuja nayo last weekend. Shopping? Yeye ndo alibai. Huyu. Eh. Niachilie kwanza hata hii nguo. Kuna mali naenda bana. So, ulinunua nyama? Hakuna kitu sijafanya kwa hiyo mwanamke wako. Wewe hiyo nyama ilikuwa tamu. Najua. Buwe kelea uzito bwana. Alafu nakuja hapo nataka kunishikashika mashati ni kama mimi sana mimi nimefanya vitu mingi sana kwa msichana hata hii tai ni vile sitaki kueleza sana hii tai kwangu so you are that mimi niko sawa na ningependa kufanya hivi so ile chakula yote tumekuwa tukikula ni huyu amenifanyia a lot by the way amenifanyia a lot my friend sorry. Sorry for no sorry I beg I'm sorry you should for contradicting no inafaa uende mpaka kwa TV ni apologize but I'm sorry so huyu ndiye amekuwa akifanya ndoa yetu isimame by the way amekuwa mom sana kabisa my friend we are making our marriage to stand bwana kabisa in fact Mungu akubariki bwana siku anajua bwana akipole kwa kukunyanyasa na anytime kama utaona anakuja home late tusikilie tu mpaka tupate unajua hatuna kazi tusikilie mpaka tupate kazi kama ni nyama by the way nyama ilikuwa tamu zitakuja mingi sasa ile makosa unanifanyia akikuja kwako jaribu arudi nyumbani mapema hiyo ishasikika hiyo unajua anakujanga saa 5 jaribu tu akikuja kwako at least by saa 3 akuwa amerudi. Sawa. Tafadhali. Wewe tunza mke wako. Mimi nakushukuru bwana. Unatusaidia bwana. Nataka hata niwaachie hii bag. Hadi pole kwa hii bag. Nitumia pesa mingi sana kwa hiyo. Sasa nataka kabla uende tuongee kidogo kama wanaume. Hadi pole. Kuja. Kuja tuzungumze. Wewe ni ngoja hapo. Abdul. Kuja tu. Wacha kwanza ni sawa pia ruhusa. Sasa. Sasa kuna najua sana. Lakini siwezi elezea sana. Sasa mimi ni staki. Unapata moto baba. Unaona? Usaka kama unaviga picha. Upige ukinibakishia. Sawa? Nakubakishia. Hiyo yote ni yako. Usipige umalize. Mimi ndio nilitaka. Yesu. Ile utafanya. Ndio unwe nini? Ndio. Nidhamu. Unaitanga nidhamu. Hiyo socks. Socks utumie. Angalau
Msiniletee nini? Ugonjwa. Otherwise pole sana kwa kudhulumu bwana. Kweli mzee. Yes, unajua lazima mwanaume act kama mwanaume. Lazima masaidie. Lakini umepata unatufanyia mazuri. Kweli baba. Haki asante. Wewe tutapatana. Sawa jamii, nenda hivi. Uliko naelekea wapi nikudrop kama uko sawa? Hata leo naenda kumfanyia ka shopping. Akuje nayo. Sisi tutashukuru. Sawa. Sawa. Haya baba. Asante sana. Kweli. Eh.